anaanza kufikiria mawazo ati kwamba aeke Raila akue president alafu yeye akuje akue deputy ya Raila tena. Nyinyi mnaweza ruhusu hiyo maneno kweli? Ati Raila president, Uhuru Kenyatta deputy president. We want to tell President Uhuru Kenyatta, umebaki na miezi mbili. Pack your belongings and go to Gatundu. Kama ni lazima mtulete, na ni lazima tuwe na viongozi wa kutoka Mount Kenya, tuko na kina Ndimbi Nyoro. Tuko na vijana ambao wanaweza kuwa pia marais. Isikuwe tu ni wewe peke yako. Na mimi nakasirishwa kwa sababu, sisi wakati mheshimiwa president alishikana mkono na handshake na mheshimiwa Raila, sisi wote tuliunga mkono. Na rais naibu wake ni William Ruto. Raila, mtu ambaye alikuwa chini wake alikuwa Musalia Mudavadi. So wale wadosi wawili vile walishikana tulifurahia. Sasa watu wa mkono pia wameshikana handshake yao hapa chini, wale wazee wanaanza kukasirika na hawa. Sasa bishop bea watu na uombe ndugu yangu mmoja, sitakosa kusema hapa hata kama muda imeenda. Kuna mtu anakosa heshima kwa viongozi wa Luya. Na ni lazima tuseme leo. Na anatoka hapa kwamba kila wakati kwa matanga anatukana Musalia Mudavadi. Anaitwa mheshimiwa Godfrey Osotsi. Tafadhali mheshimiwa Osotsi, mimi nimekuja kuongelea hapa. Hapa ni nyumbani. Hapa kwenyu. Mimi kwetu ni hapa. Ukivuka hii miti mbili unapata kwa mzee Alwala, hapo ndio kwetu. Osotsi, mimi nitaka kukuambia kama hapa Viiga hakuna watu ambao wanaweza kusimamisha kutukana viongozi wa Luya. Mimi nitatoka kule Kakamega na nitakusimamisha, au utaendelea kutukana Musalia kwa kila matanga na kila mahali. Muombe sisi wote na tusonge mbele. Thank you. Na mheshimiwa Omboko huyu tunacheza naye mpira. Mimi naombea yeye direct ticket apate asubuhi mapema. Thank you. Ongea hapo. Ah, basi tumefunga kabisa.